hii ambayo ni ya kufana sana. Kwanza nataka niwasalimie katika jina la Yesu. Hamjambo. Sisi si watangulizi, sisi ni wale wafuasi, tunajaribu kufuata Yesu. Kanisa limekuwa hapa la Afrika Israel Nineve. Mama wangu mzazi alikuwa mtoto na akakuzwa na kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wako mahali hapa wanajua kazi ile aliweza kuhusika katika kanisa lile ambalo sasa alienda kuwa mmoja wao, kanisa la PAG, na sisi tukakuzwa nao. Hatuwezi tukachukulia ya kwamba sisi ndio watangulizi wa kanisa. Praise be to God. Kwa hivyo nataka kuwashukuru ninyi wote kushikilia imani na mchungaji wa kanisa hili ambaye ni mwanangu. Amekuwa mmoja wa wale ambao ukizaa huwezi kuzaa na uwache uwaweke wote kwa jumba moja. Maana wakati tunapoanza kanisa letu la Word of Faith Church and Valley, tulihusika kikamilifu. Mungu akatenda yale ambaye aliweza kutenda wakati huo. Sasa nikiona mazao ya kazi ambaye Bwana alituwezesha kufanya, inaleta furaha katika mioyo yetu kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yetu kutulia, kujua ya kwamba wakati sisi tunapoondoka, kuna watu ambao wataendeleza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchungaji ambaye ameweka wakfu kazi hii, ambaye nimefanya naye kwa miaka mingi, bado yeye ni bishop wangu. Amen. Hata kasisi wa kanisa la Africa Israel Nineve, ambaye mama yangu alikuzwa na babu yake, nasikia kunyenyekea kuwa mbele yake, kwa sababu kazi hiyo yote ni kwa sababu Mungu aliweka katika sisi na katika miongoni mwa kila mmoja kuweza kuweka mbegu. Na ukiweka mbegu unataka uone ikizaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi kazi hii nasema Mungu aibariki sana. Vijana mlioko hapa, mwe watiivu, mwe wapesi wa kutumwa, na mjue ya kwamba wakati Mungu amekuweka mahali, si kwa wakati wote, ni kwa wakati wa muda tu. Mwambie jirani yako, si wakati wote, ni wakati wa muda tu. Sasa wewe ufanye kazi na uandae wengine, ili wakati Mungu anapokupeleka kiwango kingine, unaweza kutumika kikamilifu kama mtumishi wa Mungu. So mke wangu wako mahali hapa, ningependa asimame. Mama kama. Tunataka, nafanya hii kwa heshima kuu, maana tulipokuja mji huu maduka yote ijebroko ilikuwa imefungwa. Sijui kama watu wako mahali hapa, sijui muliona maduka yote jebroko ilikuwa imefungwa. Wanunuzi walienda wapi? Gamboni. Lakini neno la Mungu linapochipuka tena, Mungu hutenda haya, huleta tena maisha katika miongoni mwa watu. Na tukaja na mama huyu hapa, na makanisa nataka msikie. Wakati unapotoka mahali, hamna haja ya kuweka vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja na mama na tukapata vijana na tukaweka ushirika. Na ushirika huu ndio unaona Mungu anaupanua. Na kazi ya Mungu imezidi. Na ningelipenda, naomba kwa unyenyekevu. Mimi nasikia kuwa mmoja wa kanisa la African Israel Nineve. Nasikia kuwa mmoja wao. Lakini tuweke amani.